Timbi, unapenda sana kukurupuka na hujawahi kutumia akili hata kidogo kwenye shughuli zako, na ndio maana kila siku umekuwa unafeli. Nimekuita, kwa nini hautaki kutii amri yangu? Lakini wale binadamu wamekosea masharti, acha niwaadhibu. Pana, mamlaka hayo huna. Unatakiwa kunisikiliza mimi. Mimi ndo niliyekuleta na mimi ndo na mamlaka ya ubaki ama urudi. Lakini mimi nimepapenda kule, sitaki kurudi. Utarudi. Nataka kubaki kule. Huwezi kuwa na sauti juu yangu. Rudi. Rudi ulikotoka. Taweka ingia ndani ya begi. Rudi. Rudi. Hii kazi imeisha. Kazi iliyobaki ni jini huyu. Ndo vita niliyokuwa nikiisubiri. Nyoka waliobaki mtaani ni wadogo wadogo sana. Ushindani umetokea, mwanga unafifia, kiza kinakolea. Tumapetea, wapi tunalekea, nuru bila kukolea, kizazi kinapotea. Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, kizazi kinapotea. Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru. Nguvu ya nuru. Niko hapa nyuma. Ujio wako niliuona muda. Niko hapa nyuma, unanitafuta. Sasa naomba unisikilize. Vita ambayo unaanzisha ni ngumu sana. Mrudishe nyoka. Kisumu sio biashara yako. Kisumu ni pa kwangu mimi. Wewe ndo unaingilia mambo yasiyokuhusu. Naomba tusifike mbali. Nimemfuata nyoka. Mtoe nyoka mimi niondoke. Nyoka nilimleta mimi na kumtoa ilikuwa ni juu yangu, sio kwako. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sina ugomvi na wewe. Sina kabisa hapa Kisumu. Naomba tu ufanye agizo moja. Mrudishe nyoka mimi niondoke. Labda tuungane kwa mambo mengine. Sio nyoka. Nyoka anaharibu Kisumu. Siwezi kumruhusu kuishi. Kwa hiyo unataka uone upande wangu wa pili? Unifanyi kitu. Unifanyi jambo lolote. Unifanyi kitu.
na nyoka harudi. Unamtoa nyoka umtoi? Harudi. Nyoka haturudishwa. Nilikwambia huna chochote. Bado kuna kitu. Njoo leta. Una nini sasa? Bado hata kama ukinishinda mimi, bado una vita kubwa. Vita gani? Vita ya mchungaji siyo ndogo kama unavyoifikiria wewe. Mchungaji? Yule namweka kipolo tu. Sasa nisikilize, mjakazi wangu, mlete nyoka. Hii ni amri. Sawa, mimi nitamleta. Huyu hapa. Sasa mambo ndio haya, tusingefika huku. Binti, njoo hapa. Nadhani sio mara kwanza mimi nawe kuonana. Ndio. Sasa mimi ndio bosi wenu, mtanisikiliza. Kituo kinachofuata ni kwa mchungaji. Mnanielewa? Tumekuelewa. Ndio, tumekuelewa. Na mchungaji. Mtukula. Naam. Nimekuita hapa, kuna tatizo na kuna shida ambayo imejitokeza hapa Kisumu kwetu. Shida gani tena mchungaji? Unajua toka jana nilikuwa na mke wangu kwenye maombi. Ndio. Lakini nikamwacha anafanya maombi, mimi nikawahi nyumbani. Ndio. Lakini cha ajabu nikakuta kachelewa, hajaja toka jana. Nikajaribu kwenda kumtafuta, lakini hata sikumuona. Toka jana mpaka saizi ninavyokuita nikaonekani wapi na sijui yuko wapi. Na ni cha ajabu, Kisumu watu hawaonekani. Watu siwaoni. Sijui wamejifungia ndani, sijui wamejificha ndani. Yaani watu hawaonekani kabisa, ni kweupe. Kama nilipata story hivi, kuna story nilizisikia mtaani kwamba mke wako amegeuka kuwa nyoka. Nilijua kabla hiyo kwa kuna janga litatokea na kuna maafa yatatokea. Ni kwa sababu ya mtu mmoja kasababisha huyo nyoka kaja kufanya maafa. Kwa sababu kosa la mtu mmoja limegharimu Kisumu yote. Mpaka huyo nyoka nasikia kuja kung'ata watu. Yote ni kwa sababu kafanya mtu mmoja makosa. Lakini yatupasa tumuite sana Mungu, tumuombe, maana yeye ni jana na leo, ambaye anasema niite kwa wakati wote, nyakati zozote. Hata kama utapitia kwenye wakati mgumu, kwenye gharika gumu, ila mimi nitaonekana na nitajidhihirisha kuwa mimi ni Mungu wa kweli. Kwa kilichobaki, ndio maana nimekuita wewe, kwa sababu ni kijana ambaye nakuamini, ambao umebakia. Ndio. Yatupasa tumuite sana Mungu, tumuombe, tusali, tufunge, ili uwepo wa Mungu uonekane mahali hapa Kisumu. Huenda ni adhabu ambayo anatupa Mungu kwa sababu tumetenda dhambi kubwa sana hapa Kisumu. Tumefanya maafa makubwa sana hapa Kisumu. Tumemkosea sana Mungu. Pengine labda mimi mlikuwa mmenikosea kipindi kile. Huenda ni adhabu anayotupa Mungu, mpaka unaona majanga yote yanayotokea. Lakini ni Mungu wa rehema ambaye anasamehe na anasikia. Kwa hiyo inachotupasa tumwite sana Mungu, tusali. Yaani kilichobaki ni maombi. Tufanye sana maombi, tumwite sana Mungu atutetee, atusamehe dhambi zetu.
atusafishe tuwe safi salama, Kisumu yetu iwe kama zamani, iwe na amani na furaha. Imani potofu zile za sijui mtoto wa kwanza, kizazi cha kwanza kupotea, sijui watu kupatia changamoto, yani vyote viondoke ili iwe salama kabisa Kisumu. Na kilichobaki ni mimi na wewe kufanya maombi, tusali, tumwite sana Mungu ili aonekane. Kwa ninachokuomba ndugu yangu, ikifika mida ya saa 9 leo, nachokuomba uje pale kwenye mlima Yeremia pale, ili tufanye maombi, tufunge, tumwite Mungu. Haina shida hilo mchungaji, limeisha. Mimi nitakuja. Si pale mlima Yeremia pale ambapo tulifanyia maombi ile siku? Ya, pale pale. Sawa. Kwa sababu saa hizi kuna sema nataka niende. Kwa sababu mida hii ya saa ya saa 5. Ili saa 9 nikifika pale, hata nikichelewa ukiwa wa kwanza kufika pale, wewe ukifika mtangulize Mungu, mwite Mungu. Fanya maombi sana, alafu na mimi nitakuta ili tufanye sana maombi. Hilo limeisha hilo mchungaji. Mimi nitakuja pale tutafanya maombi. Mganga, dawa ulionipa kuweka nimeenda nimefanya kama ulivyonielekeza, lakini wakati natengeneza ile dawa ghafla akatokea joka mkubwa kidogo aning'ate. Nikahisi nimekosea masharti. Hapana. Ndio nimekimbia kuja hapa unielekeze. Nililiona tatizo hilo mapema, na yule nyoka asinge kung'ata kwa sababu tulikuwa na malengo na wewe. Kwanza huyu sana Biotimbi, najua unamjua kama hivyo, lakini huyu ndo mkuu wetu kwa sasa. Tapeli mkubwa huyu, mganga amenitapeli huyu. Na lengo la wewe kutokung'atwa na nyoka ni wewe kufanya kazi pamoja na sisi ukiwa na mkuu wetu huyu. Mimi hamna huyu tapeli. Kama ulivyosikia, mambo ya Kisumu yaache Kisumu. Sasa hivi mimi ndio mkuu wenu. Sijui unaelewa? Siwezi nikakuelewa, ule ni tapeli eti watajia. Sikiliza binti. Nakusikiza nabii. Ashakuwa mwanafamilia huyu. Karibu kwenye familia yetu. Asante. Sasa jukumu lililobaki ni la kumwangamiza mchungaji. Kama mnavyojua, Kisumu yote tumeshawamaliza. Bado mchungaji na yule Mtukula, inabidi wote tuwaangamize. Hii maya tunakaa majini, sio takataka. Kwa hiyo cha kwanza niongezee nguvu, alafu baada ya nguvu tunaenda kumwangamiza. Hakuna kucheka na kima. Hapo vipi? Sawa. Tuko sawa. Mpo sawa. Naomba tukamwangamize mchungaji na huyo Mtukula. Baada ya hapo tushangilie. Tuondoke.